kutoka kwa kujala Mohamed kujifanya kwa utamtafutia kazi Qatar ni urongo mmoja. Shtaka la nne, kujipatia pesa kwa njia udanganyifu. Maelezo: Fatiya Mohamed Hassan, mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2016, maeneo ya Lekas, wilaya ya Likoni, kaunti ya Mombasa, kulingana na mwenzako ambaye yuko kotini, mlikuwa na nia ya kudanganya na kujipatia shilingi 30,000 kutoka kwa Ruben Okemwa, ukijifanya kwa utamtafutia kazi Qatar. Ni urongo. Shtaka la sita, kujipatia pesa kwa njia udanganyifu. Fatiya Mohamed Hassan, mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2016, maeneo ya Lekas, wilaya ya Likoni,